Mambo? Mutinda? Unaitwa nani? Mutinda Mutuko. Okay. Na mimi naitwa William. Sawa. Very good. Uliniona tulikutana wapi? Eh? Oh, tulikutana kiu, eh? Siku ile ya kupata miti. Tuko ni hapa. Hello, how are you? Very good. Angana nayo kabisa. Usikushinde. Very good. Very good. Very good. Angana nayo kabisa. Umekazana si mbaya. Nikusaidie. Eh? Ama utaweza? Mutuko. Nikusaidie. Eh? Ah, mimi naona unataka kungangana naye mpaka umalize. Very good. Eh? Aka hapa kan hapo hapa nyuma kidogo. Eh, hapo. Very good. Bas. Hai, acha nikusaidie na hii. Sasa chukua hii, kaka hii maji. Aya, umefanya vizuri. Okay, bwana Mutuko. Pongezi. Yeah. Alikuwa anaitwa nani? Makindwa. Eh. Huyo ndo mwalimu wenu. Ndio. Oh, jenga kiamani, eh? Sasa nimesema nitajenga nitajenga hiyo shule yako. Sawa. Naanza kukimbiza mtu lakini saa ile iko alive. Saa hii ilikufa lakini sasa imekuwa preserved. Ndio ikae sasa kama sanamu. Lakini ikiwa alive inaweza kuuma mtu. Zile ni ile inaitwa wildebeest. Eh? Ile inaitwa wildebeest. Sindia? Umeshaona kitu kama hii? Yeah. Nini? Inaitwa nini? King'ani. Okay. Na kwa Kiswahili inaitwa mamba. Okay, nini inaitwa king'ani, eh? Eh? Na it's very dangerous. Naweza kuuma mtu, sivyo? Naweza kukumea chukuru. Hapa ndio mimi nafanya kazi. Unakumbuka jina yangu? Na jina nyingine? Iko vipi unaitwa? Wewe unaitwa Kevin Mutinda Mutuko. Sasa si tutaonana? Tutaonana hapa ama ndio? Bosi, tunaomba Mutuko. Hapo. Bwana Mutinda Mutuko hapo.